العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: وفيما نقل من علامات النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه في الكتب المتقدمة أنهم يسجدون بالأرض ويزعمون أن إلههم في السماء. أنا سيما مؤنديشي رحمه الله تعالى ابن قدامة المقدسي: وفيما نقل من علامات النبي صلى الله عليه وسلم واصحابه، نكتika yale yaliyonukuliwa katika alama za mtume صلى الله عليه وسلم na masahaba zake, fi al-kutub al-mutaqaddima, katika vitabu vilivyotangulia kando na Qur'an. Mojawapo ya sifa ya mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, annahum yasjuduna bil ard, kuwa wao wanasujudu kwa ardhi, wayazumuna, na wanadai na wanasema, anna ilahahum fi samaa, wanasema mola wao yuko juu mbinguni. Khabari hii ni khabari aliyotaja al-Imam al-Dhahabi katika kitabu al-Ulu, lakini khabari ambayo ni geni, khabari ambayo haiwezi kuthibitishwa. Al-muhim, inajulisha khabari hii lau itathibiti kuwa Allah Azza wa Jalla yuko juu mbinguni. وروى أبو داود في سننه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما بين سماء إلى سماء مسيرة كذا وكذا. نعم بكي الإمام أبو داود كتك سنن كومتوم صلى الله عليه وسلم أم يسيما بين hakika baina ya mbingu na mbingu kuna masafa ya kadha wa kadha. Wa dhakara al-khabara, na kataja khabari, ila qawlihi wa fawqa dhalika al-arsh, yani baina kila mbingu kuna masafa ya miaka 100 baina kila mbingu, na wa fawqa dhalika, na juu ya mbingu hizo, mbingu ya saba, العرش اما جويا ماجي كنا عرش الله والله سبحانه فوق ذلك ان الله يكو جويا عرشي بيا جليش كو الله عز وجل يكو جويا مبينغو يا سابا جويا عرشي yake جل وعلا نا خبره ينجلكانا وجينا حديث الاوعال حديث الاوعال نا الامام الالباني رحمه الله تعالى اميذو فيشه. Al-muhim, khabari zilizosihi kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam na aya za Qur'an zajulisha kuwa Allah azza wa jalla yuko juu ya arshi, juu ya mbingu ya saba. Fahadha, asema rahimahullahu ta'ala, haya wa ma ashbahahu, na mifano ya haya, yani khabari hizi za kuthibitisha sifa zake Allah, مما أجمع السلف رحمهم الله على نقله وقبوله. ني كتك خباري أمبازو سلف يعني ويما وإسلام ويما وليوتتنقلية خاصة كتك قرن تاتو بورا قرن يمتوم صلى الله عليه وسلم قرن يتابعين نا تابع التابعين ووتي ولكسنيكا ناكوكوباليانا جوية هايا ولم يتعرضوا لرده ولا تأويله نوالا هوكواني وين كوزيروديشا خبري هيزو نوالا كوزيبدليشا معنا
ولا تشبيهه ولا تمثيله نوالا هواكم فننيش الله عز وجل قد كشفه ذو نفيهم بيبياك ولا هواكم مثليشا نفيهم بيبياك جل في علا نم إسلام siku zote tunakumbushana afaa kufuata mfumo ya waislamu waliotangulia katika dini yako katika itikadi yako katika muamala zako katika akhlaq katika nyanja zote za dini unatakiwa kufuata mfumo ya waislamu wa mwanzo waislamu walioishi na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam واسلام والشهودية واسلام وكطابقشوا فاست هاند واسلام أنباو الله أمواريذية رضي الله عنهم ورضوا عنه واسلام أنباو ولكيت تشين يمتوم صلى الله عليه وسلم نا وكبوكي مفنديشو يديني كتوككواكي نا الله أكثبتي شهيلي أسيما ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيره كتك سورة النساء الله نسيما ومن يشاقق الرسول يولي أتك إمبينغا متومي صلى الله عليه وسلم نكوين دكينيومنا رسول الله صلى الله عليه وسلم من بعد ما تبين له الهدى بعد يأونغوفكم بينكيا njia ya haki ikambainikia lakini akaenda kinyume na mtume sallallahu alaihi wasallam na akampinga isitoshe tu wayatabi ghaira sabilil mu'minin na akafuata njia isiyokuwa ya waumini pamoja na kuwa mkhalifu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameenda kinyume na njia ya waumini kumaanisha muislamu atakiwa kufuata njia ya waumini na waumini wa mwanzo ambao aya hii ilipoteremka walikuwa wako hai ni masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hivyo nikana kuwa Allah azza wa jalla ahimiza waislamu kufuata njia ya masahaba na yule ambaye hatofuata njia yao njia ya masahaba nuwallihi ma tawalla tawalla Allah anasema tutamuelekeza kule anapotaka kuelekea wa nuslihi jahannama na tutamuingiza tutamchoma katika moto wa jahannam wa sa'at masira na ni maregeo mabaya mno mtu kuregea kwa Allah akatumbukizwa katika moto wa jahannam kwa hivyo mja wa Allah ambaye anayetaka salama anayetaka najat lazima ajifungamanishe na njia ya masahaba akitaka kufahamu dini ufahamu wake uambatane na ufahamu wa masahaba tumekariri kueleza mtu aweza kuwa na ushahidi wa aya katika masala fulani aweza kuwa na ushahidi wa hadith katika masala fulani lakini kuteremsha aya hiyo hadithi hiyo katika dalili katika masala hiyo na kuipatia hukumu inahitaji ufahamu wa wale wa mwanzo sijika tunaelewana mtu aweza kuwa na masala katika dini ataka kuithibitisha na akatafuta aya ambayo kwa ufahamu wake aona kuwa aya hiyo inawafikiana masala ile na inatoa hukumu ya masala ile ama hadithi inatoa hukumu ya masala ile mtu huyu huenda akakosea katika ufahamu ingawaje dhahiran kwa nje aya ile ama hadithi ile inaonyesha kuwa ni dalili ya masala fulani lakini aweza kuwa anakosea katika kufahamu dalili kwa hivyo ikawa katika kutabikisha Qur'an na Sunna tunahitaji ufahamu wa wale wa mwanzo wale ambao walishuhudia aya hiyo ikishuka maneno hayo ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakisemwa ama akitenda matendo hayo alikuwa anakusudia nini sallallahu alaihi wasallam yani hauwezi kuwa na masala na ukachukua tu aya ukaivalisha ukasema hukumu ya masala hii ni aya hii aya inatoa hukumu kadha ama hadith inasimamia masala hii la lazima unahitaji ufahamu wa mwanzo mwezi uliopita kuna waislamu ambao walikuwa wanasherehekea mazazi ya mtume sallallahu alaihi wasallam wakisema kuwa ni ibada na ni jambo zuri haina neno
ingawaje Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakuifanya lakini hakupinga. Ushahidi ni upi? Anasema qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Sema kwa fadla Allah na rahma ya Allah ni bora, ni wafurahie na ni bora kwa wao kuliko mali wanayokusanya katika dunia. Kwa hivyo wafurahie na sherekea. Na Allah anasema inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi sallimu taslima. Katoa aya hii, akatoa aya ile. Tayib, tukubaliane kuwa aya hiyo inajulisha masala hiyo kwa ufahamu wako. Lakini nani, hata sahaba mmoja, hata sahaba mmoja aliyekuwa na fahamu hiyo ya aya hiyo na akafanya maulid, akasimamisha maulid sherehe hiyo kusherekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? We ambaye unaishi katika karne hii ya 15 hijria, karne ya 21 hii, unataka kuonyesha kuwa unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya Abu Bakar, zaidi ya Umar, zaidi ya Uthman, zaidi ya Ali na wasahaba wengine, ukasherekea mazazi yake? Yani ni jambo ambalo hata kiakili haingiani, hata kiakili haingiani. Lakini masala ya dini, ni masala ya dini, unahitaji dalili, kwa sababu hakuna khairi ambayo inamkurubisha mtu kwa Allah na hakuna shari ambayo inampelekea mtu katika moto isipokuwa amebainisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yani jambo ambalo walidaini dini, unataka thawabu ndani yake, lazima dalili, lazima dalili, na lazima upate wale waliokutangulia katika masala hiyo, kwa sababu law kana khairan la sabaquna ilayhi. Chukua msingi huu, ingalikuwa ni jambo la khairi, basi masahaba walikuwa mwanzo kutangulia katika khairi hii, lakini hawakufanya. Karne ya kwanza ya Rasulullah masahaba hawakufanya, tabi'in hawakufanya, tabi'a tabi'in, takriban karne 5 6 baadaye ikatokea katika daula ya Kishia, daula ya Kirafida, wakazua mambo haya. Kisha leo Waislamu wanasema kuwa wanasherekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ambaye anasherekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wa mwanzo kukhalifu sunna ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni maslaha, ni maslaha. Ukiangalia alayati hal, makusudio ni kubainisha kuwa mfumo wa Muislamu ambao atakiwa kuufuata ni mfumo wa wema waliotangulia, mfumo wa wema waliotangulia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akieleza kuhusiana na kugawanyika kwa umma, wasataftariqu ummati ala 73 firqa, umma utagawanyika makundi 73, alisema kulluha finnar illa wahida, kundi moja, alfirqa najia. Na kila muislamu ambaye aishi katika zama zetu hizi anakiri na kukubali kuwa waislamu si kitu kimoja, isipokuwa mtu ambaye ataka kuenda kinyume na akili yake, anajilazimisha kukhalifu akili yake, lakini akili yake haikumkubali. Waislamu wamegawanyika, subhanallah, na waislamu wapigana baadhi yao kwa baadhi, dhidi ya baadhi. Waislamu wauana, huyu anafuata mkondo huu, huyu anafuata madhhabi hii, huyu anafuata. Sizungumzii madhhabi ya kifiki, madhhabi ya kifiki, madhhabi nne ni ikhtilaf katika masail za fiqi, na huyu kuna dalili na ijtihadi ya maulama. Tunazungumzia ikhtilaf katika aqida, katika itikadi. Huyu anaitakidi hivi, huyu anaitakidi hivi, makundi ni mengi, subhanallah. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam illa wahida, isipokuwa kundi moja, alfirqa naji. Akaulizwa akasema ma ana alayhi alyawma ashabi, kundi ambalo litajilazimisha na mfumo wangu na mfumo wa masahaba. Kwa hivyo lako tu ndugu yangu Muislamu ni kuangalia mfumo wa masahaba ni mfumo aina gani, waliamini aje, itikadi zao zilikuwa zipi, itikadi yao kwa Allah, imani yao kwa Allah, walimuamini aje Allah, walimuamini aje Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, imani yao katika masaili zingine za iman, iman kupanda, iman kushuka, imani yao katika mtu mwenye kufanya dhambi ilikuwa vipi, imani yao kuhusiana janna na nar, imani yao kuhusiana adhabu ya qabr, imani yao kuhusiana na viongozi na mambo mengine. Mtu angalie mfumo wao na afuate mfumo wao. Yule anayetaka salama, yule anayetaka kuokolewa na ghadhabu ya Allah azza wa jalla na adhabu yake, basi angalie mfumo wao
na afuate mfumo. Na hiyo haipatikani isipokuwa kwa kusoma. Haiji hivi hivi isipokuwa mtu kuketi chini kusoma. Sisi alhamdulillah katika dunia, masha Allah, mtu katika dunia yake akitaka tiba atatafuta tabibu ambaye ni mahiri zaidi, ataulizia, hatoenda katika hospitali yoyote, anafanya bidii ili apate matibabu ya kisawasawa. Akitaka kumpeleka mwanawe shuleni, aulizie ni shule gani na perform vizuri, shule gani ambayo walimu wamemakinika, walimu ambao wako experienced. Mambo mengine, mambo hata masala ya kujenga nyumba, masala nini, watu wanatafua na shughulika sana na dunia, lakini dini twende. Mtu yote ambaye avaa kanzu, mtu onekana na ndevu, mpatie mtoto wako amfundishe dini, kisha baada ya mwezi, baada ya mwaka, mtoto anakuwa na itikadi tofauti. Umetokea wapi? Ndio unapata mtu anakulia itikadi hiyo, anafikia umri wa miaka 50, akiambiwa kuwa itikadi hii si ya kisawa sawa, anasema mmeleta dini mpya. Meleta dini mpya kwa sababu mzazi wake alipokuwa mchanga hakushughulika kumtafutia mwalimu mzuri wa itikadi. Kampeleka tu kwa mwalimu yoyote tu. Kasoma kwa Allah kwa kila mahali, kuwa iko hivi, iko vile. Baadaye anakuja kuambiwa itikadi si ya kisawa sawa, anakunja nguo, anataka kupigana. Hii ndio tumepata mababu zetu wakifanya. Subhanallah. Walau kana abaohum, hata ikiwa mababu hawakuwa najua, la yaqiluna shay'an wala yahtadun, mtakuwa mnawafuata tu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, nausia nafsi yangu na kukuhusia kuwa kuna umuhimu wa sisi kusoma dini, hasa katika hizi zama za mitandao, hizi zama ambazo mtu anaketi anafungua website yoyote tu anapata masala ya kidini. Haangalii wale wasimamizi website ili wako na itikadi gani. Kisha unatumiwa message, una forward, unaambiwa ukiforward hii utapata ujira kadha wa kadha. Unasambaza batil, unasambaza itikadi mbovu, Waislamu wanapotea kwa ajili yako. Wewe unaona umefanya mashaallah, jioni umeforward message ngapi za dini, nyingi tu, unahesabu kuwa umepata thawabu nyingi, kumbe ni madhambi unachuma. Kwa nini? Jahl na dini. Hujajua kuwa hii hadithi haijathibiti, itikadi hii ni itikadi ya Kishia, si itikadi ya Ahlus Sunna, ukasambaza tu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni muhimu tena muhimu sana zama zetu hizi kusoma dini. Chukua time yako. Na ilmu siku hizi imesahilishwa. Ilmu unaipata alhamdulillah kwa rais. Mashekhe wapo, maulama wa kutegemewa dunia mzima wako, tafuta keti hata kama ni 1 hour kwa siku. Haikuzuii na kazi yako. Soma. Masahaba walisoma katika ukubwa wao. Masahaba radhiyallahu anhum walisoma dini katika ukubwa wao, wakashika dini na wakafundisha wengine. Kwa hivyo na sisi dini isiwe ni yenye kukosa kuenda kwa generation itakayofuata kwa ajili yetu sisi. Tukakosa kusoma dini au tukasoma dini ambayo iko na ushawishi ama iko na dosari, iko na doa, tukawafikishia wengine Uislamu ambao uko na utata. Asema rahimahullahu ta'ala, su'ila Malik ibn Anas, na hii tuliwahi kusoma. Asema su'ila Malik ibn Anas rahimahullah, aliulizwa Imam Malik, faqila, akaambiwa ya Aba Abdillah, ee babu Abdullah, Ar-Rahmanu 'ala al-'arsh istawa, kayfa istawa, hi aya Ar-Rahmanu 'ala al-'arsh istawa, Allah amistawi vipi juu ya arshi? Akasema Imam, al-istiwa'u ghayru majhul, istiwa inajulikana maana yake kilugha, ni ala wartafa, ni kuwa juu ya kitu, inajulikana maana yake. Wal kaifu ghairu maqul, lakini kaif, namna, haiingii akilini, hatuwezi kujua ni vipi amestawi juu ya arshi. Wal imanu bihi wajib, na kuamini ni wajib, kwa sababu ni khabari ya Allah azza wa jalla, na khabari za Allah azza wa jalla ni khabari za kweli. وتمت كلمه ربك صدقا وعدلا, صدقا في الاخبار وعدلا في الاحكام, خبار اذا الله عز وجل ان ذاكويلي, ومن اصدق من الله حديثا ومن اصدق من الله قيلا. فايو مجه والله اتكيوا ككيري na kuamini na khabari ya Allah. Ar-Rahman ala al-arsh istawa, was-su'alu anhu bid'a, na kuuliza kaif amestawi vipi ni uzushi katika dini, kwa sababu masahaba hawakuuliza swali hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam.
ثم أمر بالرجل فأخرج. كيشا إمام مالك رحمه الله تعالى أكامرش متهويو أوندوليو كتك مجلس ناك أوندوليو كسابو أملت أزوشي كتك ديني أوليزيا صالي أمبالو مصحابة وأكوليزيا نمنا غاني الله نبوستاوي نمنا غاني الله نبوزنغمزا نمنا غاني نبوسكيا نمنا غاني لا صالي هيلو أتوليزي معولة مواناسيما الكلام في الذات فرع عن الكلام في الصفات أو الكلام في الصفات فرع عن الكلام في الذات فكما لا تشبه ذاته الذوات فلا تشبه صفاته الصفات ونسيما تنبوزنغمزي صفة زكي الله نسوية نكوزنغمزي ذات ياكي الله كما تنبوزنغمزي كوا ذات يا الله حيفانين ذات زفيون بزنجيني نفس يا الله haifana nafsi zingine za viumbe vyake hivyo hivyo sifa zake Allah hazifanani na sifa za waja wake jalla fi'ala wa 'azama fi'ali sama kisha muandishi rahimahullahu ta'ala arefusha mazungumzo kuhusiana na mazungumzo yake Allah faslun fi kalamillahi ta'ala kuzungumzia kuwa Allah azza wa jalla azungumza Allah azungumza kwa sauti kwa herufi na mazungumzo ambayo yasikika asema wa min sifati llahi ta'ala annahu mutakallim ni katika sifa zake Allah azza wa jalla kuwa yeye ni mzungumzaji jalla fi'ala maulama wanasema kila sifa ambayo ni sifa ya ukamilifu katika kiumbe sifa ambayo haina upungufu katika hali yoyote basi ni أولى الله عز وجل كسفي ونصفه هيو كل صفة يا أكمليف وكيوم به ني أولى زيدي الله كسفي ونصفه هيو صفة يا كزنغمزة ني صفة يا أكمليف كمنادام حتى يولي أمبايا زنغمزي أنا أمبيوا وهو يكون علة أكون كسورو أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا حتى ndama ambao bani Israel walitengezwa kaabudu Allah anasema hamuoni kuwa hawaoni kuwa haiwezi kuzungumza na wao kutozungumza ni sifa ya upungufu ikajulisha kuzungumza ni sifa ya ukamilifu kwa mwanadamu kwa hivyo sifa ya ukamilifu kwa mwanadamu ama kwa viumbe kwa ujumla ni aula zaidi asifiwe nayo Allah azza wa jalla ikiwa sifa ile haina upungufu aina yote tayeb sifa ya kuoa ni sifa ukamilifu kwa mwanadamu lakini iko na upungufu kwa upande mwingine kwa sababu yajulisha mtu hawezi kujisimamia mwenyewe anahitaji kukidhi shahawa yake anahitaji mwana kadha wa kadha kwa hivyo una upungufu katika hali moja na ukamilifu upande mwingine hasifiwi Allah azza wa jalla na sifa kama hiyo kwa hivyo ndugu yangu muislamu kwa nzia wiki ijayo insha Allah tutazungumzia sifa hii ya mazungumzo ya Allah azza wa jalla kama ilivyothibiti katika Qur'an na sunna tuomba Allah azza wa jalla tujalie miongoni mwa wenye kusikia na kufuata sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi sallallahu alaihi wasallam.